buku mawili buku. Ah, kwa hiyo kachenchi akarudi. Akarudi. Ah, mama kale kajamaa kale. Ha, yule simkoni yule. Aya ya kishaona mayai, anapenda mayai kama kenge kale, utafikiri kakenge. Kishaona mayai anajua mimi naenda kupika ugali katanifuata, ngoja niafiche. Hapa niafiche niongee kama simjui. Tambie, eh. Bwana vipi? Sari bwana. Bwana mambo nisemaje? Ah, safi sana. Bwana njoo nikupe michapo, njoo nikupe story bwana. Nani viki ni nini? Bwana njoo nikupe story bwana. Yaani na bonge la confidence kwa chini bwana kama. Kaa bwana kaka chini bwana. Ya. Kaa chini bwana kama. Vipi vipi? Kaa nikupe story kaa chini bwana. Kaa. Bwana. Bwana. Sasa. Bwana msikiti. Eh? Bwana msikiti. Sewe aja. Bani Mtango. Eh. Yaani kwambi bwana pale jirani yango pale sasa pale. Ili bwana pale si ana ni bwana ameamua kunipatia kile chumba mwenyewe na safire. Eh. Eh anaende zake Ulayo. Sasa kile chumba ameniacha mimi. Eh? Amona hivi anaimba bwana. Eh. Yaani kale kajimbo kake ameroa kale. Eh. Ameroa kweli. Vipi? Eh? Vipi? Wewe endelea kunipa kamuchapo sasa. Basi bwana nikwambie yule bwana eh ile sehemu iko nzuri imetulia chumba kiko sehemu nzuri. Eh kwa nje mbona bwana kaa hapa sitting room na tuli. Eh sitting room ndi. Nini? Eh nini? Sitting room. Unasema sitting room ishia sitting room, si ndio? Bwana ni kama mchuzo. Eh? Mtango. Melo. Mtango umeka mayai mfukoni? Amona hizi anaimba ameloa. Ameloa. Hey. Ameloa ni na mvuo. Ameloa mtanga ameloa. Eh, ipi yako kadiri sasa? Yaani mtango. Eh. Mayai ya kuku haya. Bwana tu tukakange suruali bwana. Eh? Tu tukakange suruali. Haki ya Mungu mtanga ni mayai bwana tukakange suruali bwana. Aya. Sasa tukakange ka suruali tena. Wewe ulikuwa na kadiri gani? Basi bwana dilenye ishafutiko bwana mimi mayai mioni mayai kio ni mayai basi dilishafutiko wewe bwana una akili kabovu kweli mimi nilikuwa na kaela kangu kangama nataka nikapike ka ugali rafiki yangu na nikalisha chini hapa najisahau nimekalia mboga umeona nimeroa sasa mtango utakaji mayai kwenye mfuko nimeroa sasa haya mtango meloani na mvuo nimeroa kangi suruali basi sasa utakangaje suruali simbona tuyazoe haya hasa limwagi nini ya chino. Unajua bwana hizi tabia nyingine hizi yani wewe ujue naye unapenda mayai ungeo pale ungeniona na mayai ungeniganda kutwa nzima ya leo. Nimeroa. Mtango umeroa, unumeroa. Umeroa ni na mvuo. Mtango umeroa. Ai jamani. Tembo anatingi. Hadi kanguka ndani. Jamani. Hadi kanguka ndani. Nimeroa tepe hapa. Sasa vipi? Hadi chari hadi nguo ndani. Eh sasa sio tuzikaange zote. Tukaikaange na nguo yako ndani. Au inuki ile kweli. Wewe ndani na mambo mengi bwana fanganzi UTI vurugu kibao. Umewe kulitoa mtango ngeliachi kwanza kidogo hili libikae kae kidogo tungelichotichoti. Sasa mtango mmeroo. Nimeroa rafiki yangu aibu. Mmeroa wani na mvuo. Nitarudi vipi nyumbani hapo? Si chupi unayo. Imeroa. Imeroa yenyewe? Eh, imeroa. Hem mvua tu ikamwe chupi. Eh? Tunataka nikamwe chupi kwanza. Ucha utakamwaje na chupi? Mimi napenda kukamua chupi yako nione kiloa yai inakuaje. Imeroa nakwambia imeroa. Imeroa ni kama mvuo. Kama mvuo vile yani. Hadi hapa niko ndembe. Ah, mtango kweli umeroa. Bwana Monaize alisema. Mtango umeroa. Makonde kaimba. Umeroa nimeroa. Yaani mpaka unachuji chepi tedu mtango umeroani. Chepi umeona kale. Hadi mkanda. Mtango umeroa. Umeroa. Bwana hii. Meroa bwana. Sawa nimeroa lakini nani kasababisha niroe? Inshu. Aishu gagi kaishu kwenye kako wapi kalikuongelewa hapo. Kwani mara ngapi mimi nakupata inshu? Hapo cha msingi bwana mimi haka kalikuwa kaela kangaba. Ndio. Nige kaela kangu nunue mayai yangu bwana. Nani nakupatia hela? Wewe ndio umenikalisha chini hapa.
Mimi na upurusi gani wewe nikupatie hela umeweka mwenye mayai kumfuko. Wewe mayai unajua kabisa hayana pio pio. Hakuna, mimi nilikuwa naondoka zangu. Wewe huko na kaisho huko na kaisho. Sijui umeanza chumba kasebure, chumba kasebure, chumba kasebure. Sasa mimi kwanza mimi mwenyewe umenikeli sana Mtanga. Kitendo cha kucheza mayai hivi jamani. Mama. Hauna kijiko? Kijiko kanini? Yeye ya kangu bwana. Nige kaira kando hela kwa kuwa umechezea mayai namna ni kupele. Mimi nimechezea umenikalisha chini hapa unakaishu kaishu. Usichezee hela kama vitu kakangi suruali. Utakaangaje ka suruali sasa? Tukakangi chupe. Utakaangaje ka chupi? Sina minya kwenye flampeni. Wewe tige kaira kangu ninunue mayai mengine hapa sijaondoka. Yaani deni unanigeuzi mimi? Wewe si ndio umenikalisha? Nani kamukalisha mwanzie chini? Umeniambia kaka. Sio mimi nimekukalisha insho, wewe ulikuwa unataka insho. Kaishu gani mimi niko nakataka? Mimi nataka nikapika kaugali bwana. Nilikwambiaje mimi kuna jamaa yangu kule amenipa ghetto. Mimi nataka nikapike kaugali. Najua wewe unakolala pale kwa dada yako na lala pale nini? Eh, tupange kule kachumba. Wewe unalala kumbini kwa sister yako pale. Sawa. Kwa issue ya ghetto kwa nini na ubaya gani? Si mimi na wewe tunalala wote. Mimi na kaira kakulipia chumba. Cha kuchanga chumba. Sijamaa safari anatupa free wili. Wewe nige kaira kama yai bwana. Ela mayani kwani mimi ndo nimekalia? Ah, nige kaira kangu kama yai. Lidako. Lidako nini bwana? Lidako ndo nimekalia. Mimi nimeroa hivi natembea kama kilema. Umevunji mwenyewe. Eh? Kwa nini nimevunji mimi? Wewe ndio unaniambia nikae chini. Idai lidako lako. Ah ah. Oya nige kaira kangu kama yai bwana. Oya. Nige kaira kangu. Utanioesha bwana. Nige kaira kangu. Bwana Mtango usinioeshe mimi. Eh? Hii ukiroa unanata hiyo. Nige bila hapa mwenye nanata hapa. Nige kaira kangu. Nige nanata. Bwana Mtango Mr. Kulowashoni. Nige kaira kangu bwana.